Ebana, moja kati ya taarifa kubwa sana hadi hivi sasa ni kuhusiana na mchezaji hatari sana mwenye uraia kule nchini Zambia, ambaye ni mchezaji alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Simba, anafahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye tunasema kwamba chaguo sahihi husani kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, baada ya mvutano mkubwa sana kati ya Simba Sports Club lakini pia akijumuishwa Clatous Chota Chama zidi ya klabu hiyo, ambayo hadi sasa mchezaji huyo akiwa anaitumikia ya RS Berkane ya kule nchini Morocco. Ni miongoni mwa timu ambayo Clatous Chota Chama alifanikiwa kujiunga nayo mara baada ya kuweza kufanikiwa kuondoka ndani ya klabu hiyo ya soka ya Simba, lakini tunaona safari yake ilikuwa haikuwa na mafanikio zaidi. Lakini pia tumeweza kushuhudia mchezaji huyo, kama tulivyoweza kupata taarifa ya kwamba alihitajika sana kuondoka ndani ya klabu hiyo ya soka ya RS Berkane, lakini mambo baada ya kuweza kuwa magumu sana, tunaona mvutano mkubwa sana, lakini tunaona hadi hivi sasa mambo yamekuwa ni shwari kabisa. Lakini pia tukumbuke kwamba klabu ya soka ya Simba wao kama wao waliweza kuingia swala zima la makubaliano ya mkataba Clatous Chota Chama zidi ya RS Berkane. Kama tu watakapoweza kukubaliana jambo hilo, basi ni dhahiri mchezaji huyo ataendelea kuwa ndani ya klabu hiyo ya RS Berkane. Lakini pia kutokana na jinsi ambavyo Berkane waliweza kugoma kulipa pesa ambayo iliweza kubakia, basi ni dhahiri kwamba Clatous Chota Chama ili aweze kurejea ndani ya klabu ya soka Simba. Na moja kwa moja taarifa zinasema kwamba kuanzia kwenye vyanzo vyote vya habari imeelezwa kwa Clatous Chota Chama tayari imekishaweza kumalizana na klabu ya soka Simba, lakini pia amemalizana na klabu hiyo ya RS Berkane huko nchini Morocco. Imeelezwa kuwa klabu ya soka Simba inamrejesha mchezaji wao wa zamani Chama, ambaye hari hivi sasa alikuwa katika midomoni ya mashabiki mbalimbali, lakini pia kuhusiana na jambo kubwa ambalo imeelezwa kuwa mchezaji huyo tayari amekishaweza kukubaliana na klabu ya soka Simba, lakini pia uongozi huo wa Berkane kwamba anarejea ndani ya klabu ya soka Simba. Na hiyo basi mnamo mwa tarehe 14 imeelezwa kuwa mchezaji huyo atatambulishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na hiyo basi kuanzia hivi sasa kwamba Chama hadi hivi sasa tayari ni mali halali ya klabu ya soka Simba, lakini kutokana dirisha la usajili nchini Morocco hadi hivi sasa likiwa linasubiriwa rasmi. Na hiyo basi imeelezwa kuwa mchezaji huyo hadi hivi sasa anasubiria dirisha hilo, mara baada ya kuweza kufunguliwa rasmi, basi moja kwa moja atatambulishwa ndani ya klabu ya soka Simba. Lakini kuhusiana na wasiwasi atarejea ndani ya klabu ya soka Simba, wasiwasi hakuna tena, na basi ni dhahiri kabisa Chama ni mwana Simba tena. Na basi moja kwa moja hiyo taarifa rasmi imeweza kutokea kwenye vyanzo vya habari. Mchambuzi mahiri sana ni Shafihi Dauda kupitia kwenye kipindi cha Sports Extra cha Krauzi FM, na sisi tukwambia endelea kwa nasi hapa hapa kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani, lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo imezidi sana kutuzunguka. Nini maoni yako kuhusiana na urejeo wa Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya soka Simba? Je, unaona ni muhimu Chama kurudi ndani ya klabu ya soka Simba, na bado je anahitajika ndani ya Simba? Basi kikubwa fanya comment hapo maoni yako kuhusiana na swala zima la usajili kwa kipindi hiki. Na sasa tuna mengi zaidi kusema. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.